Hello, mambo vipi? Karibu tena kwa siku ya leo ambapo utakuwa nami mtengeneza maudhui au content creator kwa jina naitwa Ali Suleimani. Katika siku ya leo ninawaonesha ni jinsi gani ambavyo niliweza kutengeneza hii mockup kutoka kwa mteja wangu ambaye alinitumia mockup hiyo akihitaji nimtengenezee kitu cha utofauti ambacho kitaenda katika hii podium yake. Sasa kama tunavyojua wakati mwingine huwa sio wakati ambao unaweza ukaingia ukafanya chochote ambacho mteja amekuambia. Ili kazi yako iweze kuvutia kwa mteja lazima ufanye kitu cha utofauti. Ili unavyofanya presentation aweze kuelewa ni kitu gani ambacho umekifanya. Bila kuchelewa nitawaonesha hapa katika WhatsApp wakati tunachati. Huyu ni mteja wangu ambaye alinitumia hii podium kama ambavyo tunaweza tukaiona. Hii inaitwa podium. Alinitumia mteja wangu. Baada ya kunitumia hapa ndo akaniambia kwamba tunaweza, akasema hiyo tunafanyaje? Akaniuliza swali, hiyo tunafanyaje? Mimi nikamjibu hapa nikamwambia ngoja ni cheki, ni kucustomize tu hapo. Akaniambia poa. Sawa. Nikamuuliza hapa design ya podium ndo hii kama ilivyo? Akaniambia design ni hiyo. Nikamwambia sawa mkuu. Kwa hiyo hizi ni conversation zetu. Baada ya hapa kumaliza hii conversation yetu hiyo au maongezi yetu na kumoja baadhi ya maswali, nilichokifanya nikaenda katika Google. Nikaja katika Google ili niweze kutafuta inspiration au hiyo podium. Kitu ambacho naweza nikashauri ambacho huwa ninafanya ni kwamba unapotaka kutengeneza kitu, kufanya modeling ya kitu, ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa una pande zote, yani una pande zote za hiyo model. Mteja akishakupa idea, hakikisha unakuwa na ni lazima uhakikishe kwamba unakuwa una face ya mbele, front view, una side view, una top view, ili iweze kurahisishia kazi. Kwa hiyo mteja alivyonipa hiyo kazi, mimi kwa haraka sikuweza kuelewa, yani kwamba pembeni itakuwa inaonekanaje lakini nyuma na juu itakuwa inaonekanaje, kama hapa ambavyo unaweza ukaiona. Kwa hiyo kitu nilichokifanya, nilikuja katika Google hapa kusearch, nikasearch, sikuweza kuipata kwa haraka hiyo alipoichukua yeye hiyo podium au hiyo picha. Kwa hiyo nilichokifanya mimi nikaingia Google hapa. Sawa. Kaenda kwenye kuupload. Baada ya kuja kwenye kuupload nikaichukua hii podium yake nikaiupload hapa ili iweze kunipeleka sehemu ambako yeye aliweza kuipata. Baada ya kuiupload hapa nikaweza kukuta hiko hapa kama ambavyo unaweza kaiona, lakini hivyo rudi nyuma, maana yake nikaweza kugundua kumbe hii aliyo-upload maana yake ni hii nyingine. Kwa hiyo kwa nyuma yake itakuwa iko hivi lakini juu itakuwa inaonekana hivi. Kwa hiyo kwa hizo picha mbili tu ilikuwa ni inspiration au ilikuwa ni reference tosha. Ilikuwa ni reference tosha kwamba kutoka kwa mteja kwamba hii ndicho kitu ambacho yeye ameweza kufanya. Baada ya kutoka hapo nikasema nika-download hii hapa, nika-download na hii hapa nikawa nazo. Kwa hiyo hapa nikasema kazi yangu inaanza direct. Nikaenda baada ya kutoka hapa nikasema ngoja niende kwenye nani yangu ya kumodo. Kwa hiyo kama ambavyo tunaweza tukaona nikaanza kuifanyia modeling hii podium yangu. Kwa hiyo hii ni modeling ambayo nilifanya kwenye hii software inaitwa Autodesk 3ds Max ya 2021. Nikaanza kuifanyia modeling kama ambavyo unaweza kaiona. Hii front inaonekana hivi, lakini left view inaonekana hivi kama ambavyo unaweza kaiona. Kwa hiyo yeye alikuwa anahitaji kuona kwamba hii ni podium ambayo yeye mwenyewe iko plain kwake. Umeona, hii ni podium ambayo iko plain kama hapa ambavyo unaweza kaona ni podium yake ambavyo ameitengeneza hivi. Kwa hiyo alichokuwa anahitaji yeye ni kwamba hapa mbele au ni design gani ambayo ninaweza nikaifanya ikabadilisha ikabadilisha muonekano wa hii, yani ikawa iko customized, ikaonekana vizuri. Ni jinsi gani ambavyo
ninaweza nikaweka design fulani ikaonekana vizuri. Kwa mimi nilivyokuja hapa nikawaza kwamba hapa kuna kitu ambacho niweke kwa mbele hapa. Na hicho kitu ambacho nilikiwaza hapa, nikawaza hapa mbele nitaweka logo yao. Sikutaka niweke mambo mengi yani uwe kama uchafu. Nikawaza hapa nitaweka logo ya chuo tu peke yake hapa. Baada ya kuweka logo ya chuo, hii logo ya chuo itakatwa kioo cha acrylic, alafu baada ya kukatwa kile kioo itaprintiwa clear sticker, itapestiwa kwa ndani, alafu itawekwa sticker au ni ploti sticker ambayo ina kala zao, nikaipesti hapa. Alafu kwa kuwa hiki ni kioo, hiki kioo kitaenda kufanyaje? Utaenda kutoboa kwenye nini? Kwenye hizi mbao, alafu kitafungwa na spencer. Nikimaanisha spencer ni hivi vidude ambavyo unaweza vinaonekana kwa huku kama ambavyo vinaonekana huku nyuma. Hizi ndizo spencer hizi. Umeona? Kwa hiyo nikawaza kitu kama hicho kwamba ni customize kwa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapa, baada ya kuifanyia modeling hii na kuwaza kitu kama hicho, hatua ya 3 sasa hapa unakuwa hujamaliza. Katika hatua ya 3 tuangalie ilikuwaje. Nikaenda katika software huku, nikaileta hii katika Keyshot. Kwa hiyo tusubiri hapa hii software ifunguke ya Keyshot ili uweze kuona. Hii ukimaliza, kwa sababu nilikuwa nimeifanyia modeling, lazima uweke material, ni lazima uweke light, itaonekana vipi material, umeona. Kwa hiyo nikaweza kufanya kitu cha namna hii. Kwa hiyo hapa ni tayari iko kwenye software nyingine tofauti kabisa. Hii ni software kwa ajili ya rendering. Kwa hiyo ile ilikuwa ni software, hii ilikuwa ni software kwa ajili ya modeling, hii ni software kwa ajili ya rendering. Kwa hiyo ni Keyshot 11 hiyo. Kwa hiyo nikaileta huku kama ambavyo tunaweza tukaona. Baada ya kuileta huku weza kufanya kitu cha namna hii. Umeona? Kwa hiyo hii ndicho kioo kama ambavyo nilikuwa nakuonesha. Alafu hivi vidude hivi ndo spencer nilizokuwa nafanyaje na kuonesha, ambazo utatoboa kwenye ubao na utaenda kufanyaje? Utaenda kufunga. Sawa, utatoboa kwenye ubao na utaenda kufanyaje? Kuzifunga hizi hapa kama ambavyo inaonekana. Kwa unaweza kaona kioo nikirotate hivi, hichi ni kioo kwa ndani, hizi ndo spencer zetu ambazo zitaenda kufunga kwenye kioo, lakini pia baada ya kitoboa tutafunga kwenye kioo, lakini pia tutafunga nini? Kwenye hizi mbao au podium yetu. Kwa hiyo tayari hapa nimeshafanya swala la material ni katika kioo, katika hizi spencer zetu, lakini na pia hizi mbao nishazifanyia material kama ambavyo tunaweza tukarejea reference yetu kama hivi ambavyo inaonekana hivi. Nichukulia reference hii hapa kama ambavyo unaweza kaiona, ndo tunarudi huku unaweza kaona kitu kama hiki ambacho kimetokea hapa. Umeona? Huku tukigeuza nyuma, huku ndiko ndani. Hapa ni kwa ajili ya light, ndo maana inaonekana hivi. Hapa ni juu, umeona ambavyo inaonekana top hivi kama hivi ambavyo inaonekana kwa namna hiyo. Kwa hiyo baada ya kumaliza huku nikaja sasa kuifanyia, kuna kitu cha mwisho ambacho kinaitwa post production. Kitu cha mwisho kinaitwa post production. Kwa hiyo baada ya hapo nikaja kwenye software nyingine ambayo inaitwa Adobe Photoshop. Adobe Photoshop maana yake ni nini? Siwezi nikamtumia mteja namna hile. Kwa sababu nilichofanya, idea yangu ilikuwa ni kwamba niweke nini? Niweke logo. Kwa hiyo sikutaka niwekee kule katika software nyingine, bali nitaka nije huku nirekebishe baadhi ya mambo ili niweze kufanyaje? Tuweze kwenda sawa. Kwa hiyo hapa ninafungua software yetu ili tuone tunafanyaje kwa namna hiyo. Umeona? Kwa baada ya software yetu kufunguka, unaweza kaona
hii tayari, hii ni 2D sio 3D. Sasa hii ni 2D. Hapa nimefungua software yangu, unaweza kaona kwamba nimeisha customize. Hapa iko customized tayari, nimeweka logo yao. Kioo chetu ndo hiki, kikifunguka itakuwa ni namna hii, inaonesha hivi kwa staili hii hapa. Umeona? Hii ni logo yetu hii hapa, lakini nikaweka hii mistari, hii strip ili ziweze kuleta mvuto zaidi. Umeona? Kwa hii ni mockup ambayo nilitengeneza tayari. Umeona? Nimetengeneza, unaweza kubadilisha rangi, background. Umeona? Wakati wa kufanya presentation, unaweza kubadilisha rangi ili ionekane ni rangi nzuri ambayo ni rangi ipi ambayo inapendeza kwa mteja. Na hapa tunaweza tukadonate, labda tukaweka hii hapa, tukasema okay. Hii ni mockup ambayo hata kama wewe ni mtu ambaye unahitaji una product yako, tunaweza tukakufanyia visualization ya product yako. Umeona? Unaweza kubadilisha baadhi ya details vizuri sana. Lakini pia wewe kama ni designer, ni fursa nzuri ya kuwasiliana na mimi, tukaona tunaweza tukafanya vipi. Kwa hizi ndo ambazo podium yetu ambavyo tunaweza tukaiona ambavyo ilifanyika hapa. Hii ndo design yetu kama ambavyo tunaweza tukaiona. Kwa hiyo hapa unao uwezo wa kuweka design nyingine tofauti na hii, ukabadilisha design yako. Na hapa juu ndo sehemu ya effects ambazo zilitumika huko ndani, kama ambavyo unaweza kaona kuna highlight, kuna contrast, unaona kuna blacks, kuna shadow. Kama tukizima na kuwasha hapa, una uwezo wa kuona hapo ilivyo. Umeona? Baada ya hapa nikaja nikafanya kitu kimoja. Baada ya kuisave nikamtumia, kama ambavyo tunaweza tukaona hapa nilivyomtumia. Akaniuliza hii ndo material gani. Umeona? Nikamwambia kwa sababu hii nilichukua muda mrefu, nikamwambia samani kwa kucheleweshea. Umeona? Akaniuliza ndo material gani, nikamwambia acrylic material, yani ni kioo. Umeona? Kwa hiyo tukaweza close deal yetu namna hiyo, na ikaweza kufanyika vizuri. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukafanya kazi kwa mteja. Sio kwamba kazi inayofanyika yoyote ili kazi iwe nzuri ni lazima uumize kichwa, ni lazima uhangaike. Hivi ndivyo nilivyoweza kuhangaika kwa kidude kidogo tu hichi hapa, lakini kiliweza kunihangaisha. Lakini mwisho wa mwisho niliadd value kwa mteja, lakini pia akapata kitu yeye mwenyewe ambacho alikuwa anahitaji kwa uhalisia ambao alikuwa anahitaji yeye. Kwa hiyo nikimalizia hapa, hii inakusaidia nini? Labda ana uwezo wa kutumia akakwambia bwana, hii mimi nahitaji kwa pembeni au kwa nyuma ionekane design, au kwa nyuma huku ionekane design fulani. Ndio maana nikirudi huku ninafanya kitu hapa kwenye kumodo hapa. Kwa hiyo akisema kwa pembeni, una uwezo wa kuja kufanya design yako hapo, kwa sababu hii ni 3D, upande wowote unaupata. Akisema kwa nyuma, una uwezo wa kuja kufanya design zako huku. Umeona? Kwa sababu hii ni 3D, unapata upande wowote ule ambao unahitaji wewe. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa video hii. Kama umenifuatilia mwanzo hadi mwisho, nadhani utakuwa umejifunza kitu. Kama wewe ni mteja, utakuwa umejifunza kitu kwamba ni process zipi ambazo huwa ninazipitia kufanya kazi yako ili ionekane ni nzuri. Lakini pia kama wewe ni designer, nadhani kuna kitu ambacho utakuwa umejifunza. Kama ulikuwa haujajifunza, kuna kitu fulani utakuwa umekipata kwa kazi ya mteja. Ili kuweza kuadd value, ni lazima uhakikishe kwamba unahangaika ili uweze kupata kazi ambayo ni nzuri. Kwa mawasiliano yangu, Instagram napatikana kwa jina la ImaxTZ, Facebook ImaxTZ, lakini YouTube channel yangu napatikana kwa jina la ImaxTZ. Usahau kusubscribe, kulike, share na kucomment ili watu wengine waweze kujifunza na tuweze kuwa wanafamilia kwa ukaribu zaidi. Asante na karibu kwa video nyingine itakayo kuja.